¿Cómo le vamos? MP. Sanatory. Kitchen Fontana. Chichi no tingu. Chingungu ne move. Chino karagwa nungu nya falika ne move. Chinga tuki ne poshoro. Ichole si koroma. Itipu umake pasi shatanga. Chau ya chikake. Chau ya. Chingo majike. Chau ya. Nanya si chike. Chau ya. Tambira inata kutima uya. Chino sunga moya kunge faru. Chau ya. Chino feta basa basa jo. Chau ya. Chapu ya pamutabhera chapira. Chau ya. Chine zinji. Tanga mitzi. Hati mete mata. Oyo. Kura wano tika se bata bata. Tika di chau ya jikeke. Chau ya. Chingo wa jikeke. Chau ya. Jikeke keke. Chau ya. Chau ya. Chau ya. Chingo machau ya na nice kid ama William.